Mary Biket, shikilia hapo hapo. Paranya, mimi nakwambia sasa, kama kuna mtu ameangukia ni wewe. Hata nyuma kako sawa, ukiangalia zimesimama nyewe, nyuma akitembea zinatingika mzuri mzuri. Ukiona yeye, yani hata akicheka tu peke yake, yenye kako na tunyonyo tumesimama saa sita, nyuma ukiangalia zimebebeka. Ukiangalia sura kona yo mzuri. Congratulations, kijana Oparanya. Wewe sikuichi mzee, na kuita wa kijana, maana umepata ka namba sita ambaye kamesimamisha vizuri. Mimi nakwambia kama kuna mtu amechagua ni wewe Oparanya. Na mimi nasema hata ule MP wa Budalangi alisema hapa Kenya unastahili wewe hata wanawake saba. Ni nini uwivu mnaonea Oparanya ati kwa sababu amepata kale namba sita, kale kamesimamisha saa sita? Mimi ninasema Oparanya, congratulations, kwa maana umepata sasa kale ka.com, kanaitwa ka.com. Karembo kikaangalia, hata nyuma kako sawa. Ukiangalia zimesimama. Ukikapiga kiss unaona ni kama uko heaven. Mimi nakwambia Oparanya, sasa kama kuna mtu amepata kitu ni wewe. Eh? Umepata kitu mzuri. Mimi sasa naona utarudi ujana sasa. Utarudi ka kijana. Eh? Utarudi ka kijana. Angalia vile kamepiga makeup. Katoto karembo. Katoto kakuvutia. Mpaka watu wanaona wivu. Oparanya, mimi nakwambia sasa kama kuna mtu ameangukia ni wewe. Kama mtu amepata kitu kizuri ni wewe. Mary Biket, shikilia hapo hapo. Umepata sasa, jamaa mwenye kisimama ni kama mti ya stima. Eh? Ayo mukishikana pale hivyo, kakitu kanatembea mzuri kabisa. Sasa mimi nakwambia Oparanya, Mary Biket, mnastahili sasa. Na mimi nakusupport. Nakusupport Oparanya kabisa. Nakusupport 100%. Umefanya kitu mzuri. Umefanya kitu inapendeza. Mimi ninakwambia hata sasa ninajua sahi unatayarisha mahari. Na hiyo ndo nataka tufanye hivyo. Hiyo siku unatayarisha mahari. Mzee Oparanya, hata sasa sikuiti mzee, nakuita kijana mdogo under 18. Eh? Oparanya, wewe ndo sasa, wewe ndo umechagua. Wacha wenye wanaongea waongee. Wanasema kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Wacha wapige midomo kwa mtandao, wacha waongee. Ninafurahia umekuja macho kwa macho. Umewaambia huyu ni familia yako. Ni nini wanakuonea wivu? Wanakuonea wivu ya nini? Na katiba inasema hata unaweza oa wanawake saba. Hata kama ukioa, si hata Solomon kwa Biblia alioa wanawake 700. Eh? Sasa hata wewe si bado inasimama. Eh? Sasa ile kitu tunasema wewe umefanya kitu mzuri. Umefanya kitu ya kufurahisha. Tumefurahi. Kama mimi hati nimefurahi. Na mimi nakwambia Oparanya, siku ya kupeleka mahari, mimi ndo nitashika kamba ya ng'ombe. Na nataka unipigie. Namba yangu ni 0791428523. 0791428523. Mimi ndo nitashika kamba ya ng'ombe. Tukienda kupeleka mahari. Mimi nitakuwa hapo, nitakuwa front line. Nataka mimi ndo nitakuwa natembea, mimi ndo natembea kama nimeshika hii kamba. Tukienda mpaka kwa kina Mary Biket. Tukienda mpaka huko. Maana tumeshapata kamrembo. Tumepata mtoto ambaye yenyewe nyuma akitembea zinatingika mzuri mzuri. Ukiona yeye, yani hata akicheka tu peke yake, kicheko chake tu yani kinavuruta wengi. Eh? Katoto karembo. Katoto kitu. Kanaitwa Nyati. Eh? Atoti. Atoti. Eh? Ako kanaitwa Atoti. Ndio tunasema balo malo Atoti malo. Sasa ukipata mtoto kama huyo, uwivu ni ya nini kwa mtandao? Kunyweni. Mkitaka mkunywe mkule pilipili, mkitaka mfanye mkule ndimu, lakini sisi tunasema Oparanya amepata. Oparanya amepata. Kumbe Oparanya ulikuwa na kampango kazuri hivyo. Ukimaliza tu gavana, kumbe ulikuwa na kamtu kazuri hivyo. He, ulichagua, unajua kuchagua baba. Unajua kuchagua. Sasa hata pia mimi umenitia moyo. Eh? Vile umechagua mzuri hivyo. Hata mimi najua tu Oparanya tukipeleka hizo kakondo, najua utanichunia pia mimi nikachague. Eh? Najua utanichunia kando. So mimi nasema hivi, Oparanya ametosha. Huyo ndo mtu sasa ukiangalia. Hata tukiangalia huyu bishop wa anaitwaje? Nganga. Nganga pia alipata kadogo.
Eh? Tia nganga alipata kamrembo kadogo kazuri kenye kamesimamisha. Eh? Kenye kakona tunyonyo tumesimama saa sita. Nyuma ukiangalia zimebebeka. Ukiangalia sura konayo mzuri. Kama nganga ndo alipata na ni pasta. Eh? Sasa tiago oparanya akipata ni dhambi. Ukiangalia atuoli anapiga mpaka mabling bling. Eh? Pia atuoli akona kale kamesimamisha mzuri. Nyuma zimetokea. Wakaanza kusema atuoli ni mzee. Atuoli ni mzee ya nyanya yenu. Hiyo mchezo muache bwana. Saa hii sasa, saa hii wanasema lazima sasa watu wajipatie. Na hii ni wakati. Nyinyi vijana kama mnaona hati nini, shauri yenu. Endeni mtafute pesa. Siku moja nakumbuka kuna msichana mmoja kule Mombasa alisema aje. Yeye aliamua atafute sponsor. Maana sponsor yeye ndo atakuwa kimsaidia. Chali yake akaanza kuleta shida, akamwachilia kwa sababu ana pesa. Kwani yeye alitenda dhambi? Na sasa hivi amejengea mpaka mamake. Mimi nasema Mary Biket, umeangukia. Umepata jamaa mwenye anajua kucheza. Anacheza mzuri. Mpaka majirani inabidi majirani wapandishe volume maana imezidi. Eh? Huyo ni mtu anasimamisha kama stima bwana. Ni mtu ambaye akicheza Mary Biket anasema achana na hivi vingine. Hii nyingine hakuna. Haiwezi. Eh? So mimi nakusifu Oparanya. Asante. Sasa mimi najua hapa sasa hizi wenye wako na hizi ni kina Oparanya. Wewe kama una hizi wewe kaa kando. Piga nduru zako kwa mdomo huko, lakini Oparanya kona hii na amejichangulia pia hiyo. So Mary Biket, wewe umeangukia. Umeshapata mtu mzuri, mtu mwenye ata kasaluni najua katakuwa kazuri. Najua to lipstick, to cutex. Najua ukipakwa hizo manini utakuwa smart ma makeup. Ukiangalia kanywele kako kanarembesha. Ukiangalia tu makucha tu Mary Biket yenyewe unasema kweli yenyewe yeye ako na mtu mzuri. So mimi nasema congratulations mzee Oparanya, congratulations Mary Biket, umeangukia kijana mdogo under 18. Sisi watu wazimio tumefurahia. Big up. Tumefurahia watu wazimio. Kumbe sisi tunajua kuchagua. Na ni kweli umechagua. Hata mimi nasema nyinyi wengine, pia nyinyi mchague. Chagueni nyinyi viongozi wengine. Mwache tu kukaa hivi. Na nikisikia mnaongea vibaya kwa Oparanya, ndio mtajua hatufurahi. Sisi tumekama sisi ndio tumefurahia. Oparanya ameangukia. Na nyinyi mnataka kwenda kulete mdomo. Tunasema congratulations Oparanya. Congratulations. Umeonyesha wanaume. Asante.